Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Star TV katika taarifa yetu ya habari. Miongoni mwa habari tulizokusanyia usiku huu ni pamoja na Mukami Maseke, mkazi wa Kurusanga mkoani Mara, adaiwa kujeruhiwa na mumewe kwa panga alipokuwa akifanya shughuli zake shambani. Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Na mtazamaji, tufuatilie pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Mimi ni Bernard James, karibu na tuwe sote. Na moja kwa moja mtazamaji, sasa tuanze na habari za kitaifa, ambapo mamlaka ya mapato Tanzania TRA katika kutimiza miongo mitatu toka kuanzishwa kwake inatarajia kutoa tuzo ya kwanza ya rais kwa mlipa kodi wa mwaka wa fedha 2024-2025 katika siku ya kilele cha maadhimisho hayo yatakayofanyika jijini Dodoma kitaifa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2026. Twaha Kivale kutoka Dodoma ana undani wa taarifa hii. Mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka ya mapato nchini Richard Kayombo amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kwa kusema kuwa kuelekea maadhimisho ya kutimiza miaka 30 ya TRA tangu kuanzisha kwake, tuzo hizo zinalenga kutambua na kuthamini walipa kodi walioonyesha uadilifu, uwajibikaji na mchango mkubwa katika ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Kwa kutimiza miaka 30 tangu TRA ianzishwe, ambako ilianzishwa tarehe 1 mwezi Julai mwaka 1996. Lakini sambamba na hilo, tutatumia siku hiyo kama nilivyosema kuwatuza walipa kodi bora, kwa maana ya kwamba walipa kodi waliofanya walipa kodi kwa hiari, lakini pamoja nayo walipa kodi kiasi kikubwa, lakini pia wanaofuata taratibu na sheria kikamilifu bila kupindisha. Kwa maana hiyo ni kwamba wanapita mchakato fulani inakuwa ni walipa kodi bora na wako wamethibitishwa, na hivyo tutawatuza kwa tarehe hiyo. Aidha, Kayombo amesema maadhimisho hayo ni sehemu ya kuifahamisha jamii kuwa mafanikio ya TRA hayawezi kutenganishwa na mchango wa walipa kodi katika kipindi chote cha miaka 30, kwani fedha hizo ndizo zimetoa matokeo chanya katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Kuna tofauti gani, maboresho gani katika maisha ya watu yamejitokeza katika kuleta hiyo miundombinu? Kama unafahamu, hiyo miundombinu inafanya watu wasafiri, lakini pia bidhaa zinaweza kufika sokoni kwa urahisi. Kwa mfano, zamani nadhani kabla ya mwaka 96 ilikuwa sehemu zingine ambazo kuna kilimo sana. Kwa mfano kule Sumbawanga wanalima, lakini mazao hayawezi kufikisha sokoni. Katavi ilikuwa inalima sana, hawezi kufikisha mazao sokoni kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu, hazifai, ilikuwa haziwezi kufika masokoni. Bidhaa zinabaki huko na sokoni haziendi kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu. Sasa hivi kila mkoa wa Tanzania hii unafikika kirahisi, na ndio maana unaona mabasi yapo kwenda kila sehemu ya nchi na watu wanasafiri, na bado kuna ujenzi unaendelea wa SGR kwenda sehemu zingine inaelekea zaidi na connect nchi zingine ambao ni tunajipakana nazo. Kayombo amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya kitaifa yanayotarajiwa kufanyika Julai mosi 2026, na maadhimisho hayo yanabeba kauli mbiu ya miongo mitatu ya TRA, mlipa kodi shujaa, Tanzania inayojitegemea. Juni 11 serikali inatarajia kuwasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2026-2027 ambapo kiasi cha shilingi trilioni 62.3 kimepangwa kukusanywa na kutumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo miradi ya maendeleo. Blaya Moses ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuelekea uwasilishwaji wa bajeti hiyo inayotarajiwa kuwasilishwa bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omar ameeleza upekee wa bajeti ya mwaka wa fedha 2026/27. Bajeti hii tunakwenda nayo itakuwa ndio bajeti ya kwanza ya kutekeleza rasmi dira ile. La pili, kwa sababu dira iko tayari na dira nayo wakati wa utekelezaji inagaiwa kwa miaka mitano. Kwa hiyo vile vile kwa mnasaba huo, hii itakuwa ndio bajeti ya kwanza ya kutekeleza mpango wa 4 wa maendeleo ya taifa wa miaka 5. Mpango ambao tutaenda nao baina ya mwaka huu 2026-27 mpaka mwaka 2030 na 31. Na tatu, mnafahamu, mtakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu, mwezi wa Oktoba mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu ambao umeweka uongozi ambao tutakwenda nao hadi kufikia mwaka 2030. Kwa hiyo nayo bajeti hii itakuwa vile vile ndio ya kwanza ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama kinachoongoza, Chama cha Mapinduzi. Kisha Waziri Balozi Omari akabainisha baadhi ya miradi itakayotekelezwa na bajeti hiyo. Mkazo mkubwa bado utaendelea kuwekwa katika kuendeleza miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali kama vile ujenzi wa reli ya SGR ambao wote mnafahamu tulishazindua reli hii kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma, lakini kazi kubwa inaendelea kwenye lots zilizobakia, vipande vilivyobakia. Vile vile tutakuwa na kazi kubwa sana katika mwaka ujao wa fedha kuendelea na ujenzi wa mtandao wetu wa barabara. Kuna barabara ambazo hali yake, kama mmekuwa mkifuatilia sana mijadala katika bunge letu, kuna barabara, hali ya barabara, baadhi ya barabara haiko vizuri. Tuna kazi ya kuendelea na uwekezaji katika mtandao wa taifa wa maji, water grid, hali ya nishati, miradi mbalimbali ya nishati, hasa upande wa usafirishaji na usambazaji. Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV. Utashi wa kisiasa na utayari wa wananchi kuhusu utunzaji wa mazingira umetajwa kuwa ndio njia pekee ya kufanikisha mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa jamii nchini. Taarifa kamili anayo Angelo Moleka. Mjadala wa kina katika kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia linalofanyika jijini Arusha unajielekeza katika kutafuta suluhu, sio tu kujiondoa katika matumizi ya nishati ya upishi wa asili, bali pia kulinda afya na kubwa zaidi kuokoa mazingira yanayoharibiwa kiholela. Emmanuel Muro ambaye ni meneja wa mradi wa nishati safi ya kupikia unaofadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya anasema utayari wa jumla katika ngazi zote za jamii ndio utaifikisha nchi katika safari ya malengo. Political will, ule utayari wa viongozi wa serikali na wanasiasa kulisemea jambo kwa ujasiri. Mkaa na kuni unaoona kwenye baisikeli pia ni fursa ya kibiashara kwa wale wanaofanya. Kwa hiyo mpaka pia tuwahakikishie kwamba kuna fursa mbadala, na kama watu wataenda kuingia msituni for free wakiwa hawalipi chochote, basi mkaa utaendelea kuonekana kwamba ni kitu kirahisi ambacho kila mtu ataweza kukifanya. Kwa hiyo hata nia ya kubadilika kutoka kwenye mkaa na kuni kwenda kwenye teknolojia nyingine itachukua muda. Lakini uharibifu wa mazingira hauishi tu kwenye kukata miti. Unapoona uharibifu wa mazingira, sio ukataji wa miti tu, hata ufugaji na kilimo vinaharibu misitu. Lazima tunaliangalia holistically kama ni tatizo ni kubwa kiwango gani na swala la nishati ya kupikia linachangia kiasi gani. Kuanzia Morogoro mpaka Dodoma hakuna miti, na Shinyanga kabla hujafika Mwanza, wilaya za Kishapu na sehemu zingine hakuna miti. Kwa hiyo lazima tubadilike. Wakati serikali kupitia kwa naibu waziri wa nishati Salome Makamba ikikiri kuwa safari ya nishati safi ya kupikia bado ni ndefu, Jumuiya ya Ulaya kupitia kwa balozi wake nchini Christine Grau inajielekeza pia katika miradi ya kupeleka nishati hiyo shule mbalimbali na kuwajengea watoto dhana ya matumizi ya nishati safi. Ni lazima tukiri kuwa safari bado ni ndefu. Kutoka 28.6 hadi kufika 80% ifikapo 2034. Kunahitaji mabadiliko makubwa sana ya namna tunavyopanga, tunavyofadhili, tunavyoratibu, tunavyotekeleza na tunavyopima matokeo. Tunahitajika kujenga mifumo ya takwimu inayotuonyesha hali halisi ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kusaidia katika maamuzi ya kisera. Clean cooking in schools is much more than about the lower costs or cleaner air. It's really about changing minds, and what we saw very concretely on the ground also, it is... Hii safari sio ya serikali tu, ila inamhusu kila Mtanzania na kila yoyote, kila mdau
anahusika kwenye nishati safi ya kupikia. Kongamano hilo la siku mbili limeandaliwa kwa ushirikiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati kwa msaada wa Umoja wa Ulaya. Angelo Mwaleka, Star TV. Polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu 11 kwa tuhuma za wizi na uharibifu wa miundombinu ya serikali katika operesheni maalumu iliyoanza Juni 6 mwaka huu dhidi ya wahalifu. Tupate taarifa zaidi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungu amesema watu hao wanashikiliwa kufuatia misako inayoendelea ya kudhibiti na kukamata wahalifu wanaojihusisha na matukio mbalimbali ya kijinai. Tangu tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu ilianza operation maalum dhidi ya wahalifu wanaojihusisha na matukio ya wizi na uharibifu wa miundombinu ya serikali. Katika operation hiyo ambayo hadi sasa inaendelea, tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watu 11 wanaotuhumiwa kwa makosa hayo ya wizi na uharibifu wa miundombinu ya serikali. Kamanda Mutafungu amesema baadhi ya watuhumiwa kati ya waliokamatwa 4 wanadaiwa kuiba betri za sola. Watu 4 kwa tuhuma za wizi wa betri za sola zinazofungwa katika taa za barabarani zilizoibiwa katika eneo la barabara inayotoka eneo la Sabasaba kuelekea Usweru katika wilaya ya Ilemela. Taa za sola zilizopo katika barabara inayoanzia eneo la Pasiasi hadi Buzuruga wilaya ya Ilemela, ambayo inaitwa barabara ya Balewa ambayo iko wilaya ya Nyamagana, na barabara ya Pamba hadi Mbugani wilaya ya Nyamagana, na barabara ya Isamilo, hivyo kusababisha taa hizo kushindwa kuendelea kutoa mwanga katika mitaa hiyo. Mutafungu amewataja baadhi ya watuhumiwa na vitu walivyoiba. Watuhumiwa waliokamatwa majina yao ni kama ifuatavyo: Zakaria Marwa Kyolio ana miaka 17, ni mkazi wa Mabatini. Abdul Rashid Ramadhani mkazi wa Kitangili ana umri wa miaka 27. Ernest Clement Mtiku miaka 25, huyu dereva bajaji na mkazi wa Igogo. Wanne ni Leonard Peter Ezekiel miaka 19, mkazi wa Nata katika wilaya ya Nyamagana. Polisi imewasisitiza wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu ili waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Morogoro umetakiwa kuimarisha mifumo ya ulinzi katika maeneo yenye miundombinu muhimu ya maji ili kuhakikisha inalindwa dhidi ya hujuma na kuimarisha usalama kwa watumiaji wa huduma za maji. Taarifa zaidi na Omar Hussein. RUWASA mamlaka. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2026 Wazo Mwangonda ametoa maelekezo hayo baada ya ukaguzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Nakafulu, halmashauri ya wilaya ya Ulanga, mradi ambao utekelezaji wake umekamilika ukilenga kuhudumia takribani wakazi 3169. Changamoto ni kukosekana kwa nishati ya umeme kusaidia urahisi wa ulinzi. Lakini mwanga ni ulinzi wa kwanza, hata kama mlinzi hajafika, lakini pakiwa peupe hata mtu akuja hapa anaogopa, lakini pakiwa giza mtu anakuja na hali ndio bila, lakini pia anaweza kufanya jambo ambalo sio hapa. Ndio kama RUWASA mamlaka kushinda kuweka sola ya shida. Inawezekana. Katika wilaya ya Ulanga, Mwenge wa Uhuru umetembelea jumla ya miradi 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9. Tuko kwenye kata ya Ukuleba kwenye kikundi cha vijana ambacho kimepata mkopo wa 10% wa halmashauri, kikundi cha Freedom. Wananchi walihamasika na kuanza ujenzi hadi hatua ya Goma. Serikali kuu iliwapatia shilingi milioni 25, halmashauri milioni 6 na mchango wa mwezi milioni 1,950,000 ya umaliziaji, ambapo madarasa mawili na ofisi imekamilika. Mbali na ukaguzi wa miradi, Mwenge wa Uhuru umeambatana pia na jumbe mbalimbali kuhamasisha maendeleo hasa kwa vijana, lakini pia matumizi ya nishati safi. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa katika halmashauri yako utakuja kukagua, kuona na kujiridhisha
juu ya usajili wa vikundi 150 sambamba na vikundi vilivyopatiwa zabuni. Mimi naitwa Rayyan Muhammad Rashid, natokea Kusini Pemba, lakini shughuli za Mwenge wa Uhuru zinanifahamu kama binti nishati safi na salama. Na Mwenge wa Uhuru mara hii umekuwa ni chachu ya maendeleo, kuhamasisha. Kila unapopita unahamasisha, unatoa elimu na uelewa juu ya matumizi ya nishati iliyo salama. Tutatizama jinsi gani mnaitekeleza kwa vitendo kampeni ya matumizi ya nishati safi na salama. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo, ndio kauli mbiu inayopamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2026. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omar Hussein wa Star TV. Maafisa wanaoshughulikia masuala ya wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF wametakiwa kuhakikisha wanashughulikia kwa haraka madai ya watumishi ili kuondolea usumbufu ambao unatokana na ucheleweshaji wa huduma. Taarifa zaidi na Shaban Lupimo. Mkuu wa mkoa wa Simiyu na Mringi Macha ametoa wito huo wakati akifungua semina ya waajiri wa mkoa wa Simiyu iliyowakutanisha maafisa utumishi na maafisa rasilimali watu kwa lengo la kujadili namna ya kuboresha huduma za hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Sasa unakuta mtu sasa hata ile 5% aliyokatwa haijawekwa na 5% na 15% zote hazijaenda. Sio jambo zuri. Nitaenda kwa mwajiri mmoja baada ya mwingine kwa kweli kuhakikisha wanalipa zile haki kwa wale ambao wanafanya. Lakini ni afadhali mkaenda mkatekeleza sasa hivi. Hakuna cha kufanya, hapana, hamna sababu yoyote ya kusema mimi. Hata wale wanaofanya kazi tena wanatoka pale wananungunika. Sasa watasaidiwa na nani? Meneja wa PSSSF mkoa wa Simiyu, Salumu Mwegero, anasema lengo la semina hii ni kuongeza uelewa kwa waajiri kuhusu huduma zinazotolewa na mfuko huo pamoja na kuimarisha ushirikiano utakaosaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanachama. Mafunzo haya yameandaliwa mahsusi kwa lengo la kuongeza uelewa kwa wanachama na watendaji kuhusu masuala mbalimbali ya mafao, taratibu za madai kwa wategemezi, uelewa wa ongezeko la pensheni, muda wa kufanya mabadiliko ya majina baada ya kustaafu, pamoja na matumizi ya mifumo ya kidijitali katika kupata huduma za mfuko. Baadhi ya washiriki wa semina hii wanasema mafunzo haya yatawawezesha kuongeza ufanisi katika usimamizi wa taarifa za watumishi na kuboresha utoaji wa huduma za hifadhi ya jamii katika maeneo yao ya kazi. Kitu ambacho nimejifunza kupitia mafunzo haya ya PSSSF ni jinsi ya kuhudumia walengo husika na pia ni namna gani ya kuhakikisha kwamba makato yao yanafika kwa wakati. Na sisi kwamba ni wastaafu watarajiwa, tuwahudumie watu na tutakuja kulipwa kama ambavyo tutakuwa tunawahudumia watumishi wenzetu. Semina hii ni sehemu ya jitihada za PSSSF kuendelea kuwajengea uwezo waajiri na wadau wake ili kuhakikisha watumishi wa umma wanapata huduma bora kwa wakati na kwa kuzingatia viwango vinavyotakiwa katika sekta ya hifadhi ya jamii nchini. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu. Wataalamu wa mipango miji nchini wametakiwa kushiriki katika mchakato wa marejeo ya sera ya maendeleo ya makazi ya mwaka 2002 ili kuhakikisha sera mpya inakidhi mahitaji ya sasa na kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya makazi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu. Wito huu umetolewa na mkurugenzi wa maendeleo ya makazi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Deogratias Kalimenze, wakati wa mafunzo endelevu kwa maafisa mipango miji yaliyofanyika mjini Morogoro. Tunaomba sana pia mpitie ile sera ambayo ipo sasa na mlete mawazo ya kimapinduzi ambayo mnatamani yaingie katika sera mpya kulingana na sekta yetu. Lakini pia tulipata mada ya pili kuhusiana na afya ya akili. Sasa hii mada ni mtambuka na inamgusa kila mtu. Na naamini kila mtu ameshajiweka katika kundi mojawapo katika haya makundi matano. Kwa upande wake, kaimu msajili wa bodi ya usajili wa wataalamu wa mipango miji TPRB Martha Mkupasi amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wataalamu wa sekta ya umma na binafsi ili kuleta maboresho endelevu katika sekta ya mipango miji nchini. Ninaamini pia kwamba tulipokuja siku ambayo tunaondoka, mada zilikuwa ni chache, lakini ni mada muhimu sana
ni imani yangu zimejenga sana sehemu ya ubongo wetu, sehemu ya taaluma yetu. Tukishirikiana tukacha ubinafsi, kesho uko hapa, kesho kuta huko mtaani. Hii dunia ni duara, si ndio? Kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Morogoro Idris Juma Kayera anaeleza serikali kuthamini mchango wa wataalamu wa mipango miji katika kuhakikisha miji inapangwa kwa kuzingatia usalama, ujumuishi na uendelevu, huku baadhi ya washiriki wa mafunzo wakishukuru TPRB kwa kuandaa programu hiyo. Maafisa mpango miji, kazi yetu sio tu kuandaa michoro ambao ni 2D planning. Tufikirie zaidi kutengeneza 3D planning. Tufanye miji yetu ipendeze ili watu wengine wavutiwe. Taaluma yetu ya mipango miji inataka kuboresha makazi, na sisi kama inavyosemekana kwenye jina letu la kujulikana, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Naitwa Debra Adriano Mnava, ni afisa mipango miji mkoa wa Dar es Salaam. Kupitia mafunzo haya ya Continuous Professional Development au CPD ya mwaka 2026 yameweza kunijenga jua mbinu za kisasa za kuandaa mipango yetu. Ninawashukuru bodi kwa sababu kupitia mafunzo haya nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Tumefundishwa namna ambavyo tunaweza tukahusiana maafisa mipango miji tulioko katika serikali na hata walio katika sekta binafsi, namna ambavyo tunaweza tukashirikiana. Napenda kuwashukuru sana bodi ya mipango miji kwa kuandaa mafunzo haya endelevu ya CPD kwa maafisa mipango miji Tanzania, maana tumeweza kujifunza vitu vingi ambavyo vinaweza kutusaidia katika utendaji kazi wetu katika ofisi. Mafunzo hayo yameandaliwa na bodi ya usajili wa wataalamu wa mipango miji TPRB kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa wataalamu wa mipango miji Tanzania bara, hasa katika mabadiliko ya teknolojia, iliyohudhuriwa na zaidi ya maafisa mipango miji 150 kutoka Tanzania bara. Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kutumia magari ya kusafirishia wagonjwa kutoka alipo mgonjwa hadi hospitali ili kuepusha madhara zaidi ambayo yanaweza kuyapata mgonjwa, ikiwemo vifo visivyo vya lazima. Beatrice Gerard ana undani wa taarifa hii. Mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation ambaye pia ni daktari bingwa magonjwa ya dharura Peter Mabula anabainisha kuwa utumiaji wa magari maalum ya wagonjwa yaliyounganishwa na mfumo wa kidigitali yanatoa fursa ya mgonjwa kuanza kupata matibabu kabla ya kufikishwa hospitalini. Kuna mtu anaweza kaanguka ghafla, hata jinsi ya kumposition atapewa maelekezo, na tuna mfumo mwingine ambao tunaweza tukakwambia uwashe kamera, tunatumia link, unawasha kamera yako, kwa tunakuwa tunamwona mgonjwa tunapomwona tunakwambia mgeuze hivi mpaka inavyokuwa, mpaka gari linapofika. Ikishafika gari na wahudumu wana take over ile huduma mpaka wanapompeleka. Naye mtaalamu wa mfumo huo wa kidigitali anabainisha umuhimu wake katika kuokoa maisha ya wagonjwa. Mgonjwa anapokuwa yupo kwenye changamoto yoyote, kuna system nyingine ambayo tunaitumia hapa. Mgonjwa anapiga simu au ndugu tunamtumia linki, anakuwa anatuonyesha jinsi mgonjwa anavyoonekana ili tuweze kufanya assessment. Hiyo ni kazi ambayo inafanywa kwenye huu mfumo, ambayo sasa kitaalamu zaidi tunaita telemedicine. Kwa telemedicine ni pale ambapo unaweza kumsaidia mgonjwa kwa njia ya kidigitali, unaweza kufanya huduma kwa njia. Uongozi wa chama cha wazee wanaume Tanzania unafika katika makao makuu ya taasisi hiyo jijini Arusha ili kufahamu utendaji wa mfumo huo kwa maslahi ya wanachama wao. Tutumie ambulance ili kuweze kuokoa maisha yetu sisi wazee. Rai yangu ni kwamba kwa nchi nzima wazee wote wenye matatizo mbalimbali, na namba hii bahati nzuri wana namba ambayo ni ya bure. Namba hii ambayo ukipiga ni bure, inapokelewa, unatoa shida yako, na sio Arusha peke yake, ni nchi nzima. Watu wengi hawaelewi, hawajui kwamba gharama ya hii sehemu kwa ajili ya ambulance na nini ni na bei nafuu sana. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi wazee, wananchi wote watumie ambulance ambayo huduma yake ni nzuri na ni ya haraka. Mfumo huu umeenea nchi nzima ukihusisha magari ya kubeba wagonjwa ambulance zilizounganishwa kidigitali. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha. Katika kuunga mkono juhudi za serikali na kuhakikisha upatikanaji wa damu salama kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo,
Wito umetolewa kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kuchangia damu mara kwa mara ili kusaidia kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza katika zoezi la uchangiaji damu jijini Dar es Salaam, afisa wa uhamasishaji wa mpango wa damu salama kanda mashariki Evelyn Dile amesema wamekuwa wakitoa elimu na hamasa kwa jamii ili kukabiliana na mwitikio mdogo katika kuchangia damu na kuhakikisha kunakuwa na akiba ya kutosha kwa matumizi ya dharura na huduma za matibabu. Mchangia damu anatakiwa awe ni mzima wa afya njema, hayupo kwenye tiba ya aina yoyote ile wala hayupo kwenye matibabu ya aina yoyote ile. Unapochangia damu unamsaidia mama mjamzito. Mama anapoenda kujifungua huwa anapoteza damu nyingi. Kukiwa hakuna mbadala, mama anapoteza maisha, anamwacha mtoto akiwa yatima. Ndio maana tunahamasisha Watanzania waweze kuchangia damu kwa sababu matumizi ya damu ni matumizi ya dharura. Hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani anasema leo nitaongezewa damu. Kwa ni lazima mpango wa taifa wa damu salama uwe na damu za kutosha ili tunapopata changamoto ya mgonjwa ambaye ana changamoto ya upungufu wa damu basi aweze kupata damu kwa wakati, asipoteze maisha. Uchangiaji damu na mchango mkubwa katika jamii kwani husaidia kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji damu, ambapo meneja masoko na mawasiliano wa benki ya Exim Kauthari Disoza amesema wamekuwa na vituo mbalimbali vya uchangiaji damu ikiwa ni katika kushiriki maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu ulimwenguni. Watu mbalimbali wanapitia changamoto ikiwemo wamama wajawazito, watoto, watu wanaofanyia upasuaji. Kwa njia moja au nyingine, kila mmoja wetu anakuwa anaguswa na uhitaji wa damu kwenye jamii yetu. Kwa sisi kama Exim Bank tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na mpango wa taifa wa damu salama, na leo tuko kwenye mikoa 6 ambapo tuna matawi yetu. Baadhi ya wachangiaji damu salama wameiomba jamii kujitokeza kushiriki katika zoezi hilo yanayoendeshwa sehemu mbalimbali ya nchi ili kuokoa maisha ya wagonjwa. Waache uoga. Ili tuwasaidie ndugu zetu wanapata majali wajawazito, watoto. Kila unapotoa damu na kama ukipata challenge katika maisha au kwa ndugu zako au jamaa yako, hii itakusaidia wewe kukusukuma kuja kutoa damu ili kuweza kuokoa maisha wengine. Aidha, afisa wa uhamasishaji wa mpango wa damu salama kanda ya mashariki Everini amesema lengo lao ni kukusanya chupa 840 za damu salama kuelekea katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya uchangiaji damu ifikapo Juni 14 mwaka huu, huku ikibeba kauli mbiu tone moja la ubinadamu, changia damu okoa maisha. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam. Mtazamaji, tunaenda mapumziko kidogo na tutakaporejea itakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Endelea kuwa nami Bernard James. Star Times leo kuna raha tumejiamulia kukupa raha. Star Times tumejiamulia kukupa raha. Mteja wa Star Times antena lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi tukupe mambo bure mwezi mzima, na ukilipia mambo kwa shilingi 17,000 kwa mwezi tutakupa uhuru mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watapata raha kwa siku 5 zaidi bure. Kupitia ST Swahili tunakupa raha zaka kibao ikiwemo Bongo Movie kila Jumamosi na Jumapili saa 10 kamili jioni, pamoja na Nigerian Movie kila Jumamosi na Jumapili saa 1 kamili jioni, huku watoto wakipata raha ya katuni kali ya Bond Bears kila siku saa 10 kamili jioni. Kwa wapenda Hollywood movies, pata raha ya latest movies kila siku kupitia TNT Africa. Na bado kwa wewe mteja mpya wa Star Times tumejiamulia kukupa raha kwa bei kitonga. Recorder ya dish utaipata kwa shilingi 50,000 tu badala ya shilingi 56,000. Upate wapi kwingine? Tumejiamulia kukupa raha. Habari njema kwa wakulima wote. Msimu mpya wa kilimo umeanza na Balton Tanzania imekuja kukupa nguvu mpya shambani. Tunakuletea pembejeo 10 bora kabisa zilizojaribiwa, kuthibitishwa na kuundwa mahususi kuwezesha katika yafuatayo. Tuna Libeme kwa ajili ya wakulima wa ngano, inapalilia majani mapana. Tuna Nico Plus kwa ajili ya wakulima mahindi, inapalilia mahindi. Tuna kitu kinaitwa Anelex Extra, hii ni kwa ajili ya kudhibiti ukungu na magonjwa mbalimbali kwenye mazao mbalimbali. Tuna Azox Plus, huu ni mbadala wa totopu
nayo kwa ajili ya kahawa na mboga mbalimbali, hata kulima vitunguu. Tuna baton table hii kwa ajili pia ya ubiri unga kwenye ngano, shairi na kahawa. Kilicho bora zaidi, tunafikisha bidhaa hizi hadi ulipo. Mtandao wetu wa mawakala uliosambaa Tanzania nzima unahakikisha hupati tabu kupata pembejeo unazohitaji. Balton Tanzania, tunakuletea ubora unaozaa mavuno. Chagua ubora, chagua mafanikio, chagua Balton. Nyote mnakaribishwa. Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona list za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room Your God, ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo. Mama mmoja aitwaye Mukami Maseke, mkazi wa Kurusanga, halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara, amedaiwa kujeruhiwa na mumewe kwa panga alipokuwa akifanya shughuli zake shambani. Habari zaidi kutoka mkoani Mara. Akizungumza kwa maumivu akiwa katika matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mama Mukami Maseke anasema mume wake alimfuata shambani ilipokuwa akilima na kuanza kumshambulia kwa panga na kumsababishia kiganja kimoja cha mkono kuondolewa. Alisema tu nilikuwa na kuinda kila siku. Kumbe wewe kama ulikuwa hujijui, lakini mimi nilikuwa na kuinda. Sasa jambo alilotamka, ama zangu ama zako. Na mimi nikamjibu, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Alipotaka tena kukata kichwa nikanyosha mkono. Basi hatua ya mwisho ya panga ya 4 akakata kiganja kikadondoka chini. Akarudia tena huku. Alivyoinua panga kukata kichwa nikanyosha mkono. Ndio ikafikia kwenye mkono. Basi nilivyosema kiganja kimedondoka, kumeshaniua. Akakimbia. Mwenyekiti wa kitongoji cha Kurusanga anakiri juu ya kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa matatizo ya wawili hao yamekuwa akishughulikia mara kwa mara, lakini walishindwa kuelewana. Akasema mimi nilikuwa naongea na mama yangu, akasema naiomba hiyo simu. Akachukua ile simu akaipiga ukutani ikapasuka. Sasa ndicho kilicho waletea tena ugomvi wa kusababisha mpaka huyu akaamua kurejea kurudi nyumbani kwao. Baadhi ya ndugu na jamaa wanaiomba serikali kuchukua hatua kali dhidi ya kijana huyo kutokana na kutenda kitendo cha ukatili mbaya zaidi kwa mama huyo. Kuna mume wake amemuingilia dada yetu, alikuwa shambani analima, akafika akamkatakata mapanga. Na mimi nilivyotoka huku nikaenda kweli hadi hospitali. Nilipofika hospitali nikakuta kweli dada amekatwa mapanga, kuna mkono mwingine umevunjika, mwingine umetoka. Sasa mimi nikapigiwa simu. Nikatoka pale nyumbani nikafika nikakuta tukio tayari limeshafanyika. Sasa kufika pale kuuliza wakasema mume wake ndio amemkata panga. Hebu rudi, kiganja kimepatikana. Uende nacho hospitali. Baadaye nikarudi kakuta kile kiganja kweli kipo na kiatu cha mtuhumiwa aliyomkata mume wake. Na pia kile kiganja kakichukua kakaweka kwenye boksi, nikamchukua na mwenyekiti wa kitongoji kaka yake huyu. Basi tukaongozana kwenda hospitali Nyamso. Mmoja wa watetezi wa haki za binadamu Emmanuel Alphonse anaelezea juu ya ukatili huu, huku daktari wa kitengo cha mifupa katika hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dr. Elius Nguti akikiri kumpokea mgonjwa na kusema anaendelea vyema na matibabu. Viongozi wa kidini na kama msaidizi wa kisheria paralegal, tukio hili ni la ukatili mkubwa, halifai kuwepo kwenye jamii. Kwa aina ya majeraha aliyopata atatibiwa kwa awamu 2. Awamu ya kwanza ilikuwa ndio hiyo, kwa kusafisha vidonda na mfupa na kufunga vizuri, then ataendelea na dawa. Baada ya muda kama wiki 2 hivi atarudi kwa ajili ya kufanya operation ya kuunganishwa ule mfupa wa mkono wa kulia uliokuwa umevunjika. Katika taarifa, jeshi la polisi mkoani Mara limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa linamsaka mtuhumiwa Nyamwaga Warioba aliyetoweka baada ya kufanya tukio hilo. Haya ndo mambo ya dunia hayo, kila siku yanatokea mapya. Habari za biashara na uchumi hivi punde.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Mpango wa uanzishwaji wa vikundi vya kitaaluma ambao vina mlengo wa kusaidiana ni njia mojawapo itakayosaidia walimu kuinuka kiuchumi na kuondokana na utegemezi wa kutegemea chanzo kimoja cha mapato pindi wanapokumbana na changamoto mbalimbali. Taarifa ya Sharifa Suleiman inafafanua zaidi. Ni mwaka wa 3 sasa umoja wa walimu wilayani Misungwi UWAMI wanakutana hapa katika mkutano mkuu wa mwaka kupitia umoja wao uliosajiliwa kisheria, lengo likiwa ni kukumbushana wajibu wao wa kusaidiana kwa shida na raha pindi mwanachama anapopatwa na changamoto yoyote ile. Lengo letu pia tunapokutana tunatengeneza mikakati namna gani ya kuweza kunyanyuana sisi kwa sisi, tunahimizana mambo mbalimbali katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa zaidi, lakini hatutaishia hapa tu, kwa sababu tunatarajia na tuna matarajio makubwa zaidi. Siku za usoni tusiwe watu ambao wanasaidiana tu kwenye eneo hili, tuweze pia kunyanyuana mtu mmoja baada ya mtu mwingine. Kwa sasa wanajivunia kuwa na umoja, na mkutano huo ukitumika kusoma mapato na matumizi ya mfuko huo ulio na wanachama zaidi ya 400. Lengo lao ni kuwa na wanachama walimu 500 wilayani Misungwi. Tulichokianzisha leo tunaona siku za usoni inaweza kawa vizuri zaidi, kwa sababu tunajuana walimu wote, tunaelewana. Tatizo au shida inaweza kukupata ukakuta wewe nyumbani ndio unakuwa ndio majibu ya kila kitu kinachotokea, lakini pale unapoungana na wenzako unafanya kazi kwa matumaini, lolote lile hatujui ya Mungu. Akaunti ya chama inasalia shilingi milioni 37,971,440. Baadhi ya walimu walio katika umoja huo wanabainisha manufaa ya kikundi hicho. Ukipata janga lolote la mtu wako wa karibu unapewa milioni 3. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanachama wote katika wilaya hii. Mimi kama mwalimu mwandamizi sasa niwaalike watu wote. Ndugu zangu, majanga huwa hayana hodi. Kwa kweli kikundi hiki tunawashukuru sana viongozi, mwenyekiti na jopo lake, wanafanya kazi ya kumhudumia mwanachama on the spot. La yangu kwa wanachama na hata waliomo, ukweli wadharau vyote, lakini kamwe wasidharau hiki chama cha UWAMI. Kila mwaka umoja wa walimu hao wilayani Misungwi ukutana pamoja na usomaji wa mapato, hutumia fursa hiyo kuhamasisha walimu wilayani Misungwi kujiunga na umoja huo. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza. Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde ni habari za kimataifa. Endelea kuwa nami. PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Jeshi la Marekani limefanya mashambulizi ya anga na Iran imelipiza kisasi kufuatia ajali ya helikopta ya jeshi karibu na mlango bahari wa Hormuz, ambapo rais wa Marekani alilaumu Jamhuri ya Kiislamu. Chazi Machugu na undani wa habari hizi. Hadi sasa hakuna ambaye anakubali kuonekana mnyonge kwenye uwanja wa vita baina ya Marekani na Iran. Mmoja akipiga ngumi ya kichwa, mwingine analipiza kwa kupiga ngumi ya sikio. Jeshi la Marekani limekamilisha mashambulizi yake ya anga ya kiwango cha wastani ili kujibu uchokozi wa Iran na kujaribu kuangushwa kwa helikopta yake ambayo Rais Donald Trump amesema ilidunguliwa na Iran. Taarifa ya kamandi ya jeshi la Marekani inayosimamia operesheni za eneo la Mashariki ya Kati imesema vikosi vyake vimefanya mashambulizi na kuilenga mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na rada za Iran katika mlango wa bahari wa Hormuz. Iran nayo kwa upande wake imejibu hujuma hizo za Marekani kwa kufyatua drone na makombora kuzilenga kambi za jeshi la Marekani zilizoko nchini Bahrain, Kuwait na Jordan. IRGC imesema kwamba mapigano yanaendelea na kuonya kwamba hatua kali zaidi za kulipiza kisasi zitafuata ikiwa uchokozi wa kijeshi wa Marekani utaendelea. Tukiangazia Afrika Kusini, mamia ya waandamanaji dhidi ya uhamiaji haramu wameandamana katika mji mmoja karibu na Johannesburg, Afrika Kusini, siku moja baada ya Rais Cyril Ramaphosa kuahidi kuchukua hatua dhidi ya makundi yanayochochea vurugu za chuki dhidi ya wageni nchini humo. Mikusanyiko pia imefanyika katika majimbo ya Western Cape na Limpopo kudai hatua kali za serikali dhidi ya uhamiaji haramu, ni wakati Rais Cyril Ramaphosa akitangaza mfululizo wa hatua za kupambana na wahamiaji wasiokuwa na hati. Wakati mvutano ukiongezeka nchini humo, maandamano nayo yanaongezeka. Mkuu wa nchi anajikuta amenaswa katika pande mbili. Kwa upande mmoja kuna maoni ya umma yanayopendelea udhibiti mkali wa uhamiaji na kuunga mkono maandamano haya ya kupinga uhamiaji miezi mitano kabla ya uchaguzi. Kwa upande mwingine kuna wajibu wa kuheshimu sheria na kuwalinda wageni wenye hadhi ya kisheria. Afrika Kusini imepitia matukio ya mara kwa mara ya vurugu za kupinga wahamiaji, lakini maandamano yameongezeka mwaka huu, huku wanamgambo wanaojitangaza wakiwaamuru wageni wasiokuwa na hatia kuondoka nchini ifikapo Juni 30. Kwingineko, mwanamume mwenye umri wa miaka 30 kutoka Sudan anatarajiwa kufikishwa mahakamani mjini Belfast kwa shitaka la kujaribu mauaji kutokana na shambulio baya la kisu lililomwacha mwathiriwa akijeruhiwa vibaya na kusababisha vurugu dhidi ya wahamiaji katika maeneo kadhaa ya Ireland Kaskazini. Wanaume waliovaa barakoa wamechoma nyumba kadhaa walizoamini kuwahifadhi wahamiaji, wamechoma mapipa ya takataka pamoja na mabasi na kuwarushia polisi vitu vyenye ncha kali. Lakini wazima moto wamewaokoa watu kadhaa kutokana na nyumba zilizokuwa zikiteketea. Huduma ya polisi ya Ireland Kaskazini imesema mshukiwa huyo ni mwanamume wa Sudan aliyeingia Ireland Kaskazini kutoka Jamhuri ya Ireland jirani mnamo mwaka 2023 na akaomba hifadhi na akapewa kibali cha miaka 5 cha kubaki. Naye Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amelaani shambulio hilo la kuchomwa kisu, akisema ni tukio la kuchukiza na akasema kwamba hana uvumilivu kwa matukio ya kuchukiza ya vurugu kama hili katika mitaa yao. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Nyati aina ya albino adimu aliyepewa jina la utani la Donald Trump amekuwa mmoja wa wanyama maarufu zaidi nchini Bangladesh baada ya kuepushwa na kafara ya Eid al-Adha na kuhamishiwa kwenye bustani ya wanyama ya Dhaka, ambapo kwa sasa anaishi peke yake huku akilindwa na kupewa huduma zote. Nyati huyu anayesambaa kwa kasi, anayejulikana kwa umbo lake la kipekee la nywele za blonde, sasa anapokea huduma maalum na kuvutia umati wa wageni wanaopenda kujua kwamba anaishi kama rais halisi wa wanyama.
Kama haitoshi, nyati huyu anapulizwa na feni, hasa nyakati za mchana ambapo kuna joto kali. Nyati huyu pia amepewa jina la Bubalus bubalis, ambaye ameendelea kuwa maarufu na kupata watazamaji wengi kila uchwao. Maajabu ya dunia, inabidi tumtafutie mwingine sasa ambaye anafanana hata na Chazi Machogu. Mtazamaji, basi habari za kimataifa ndio tunahitimisha hivyo. Muda sio mrefu ni habari za michezo na burudani. Atakubali? Kombe la Dunia 2026. Mechi 104, nchi 48 ndani ya siku 39. Ni kuanzia tarehe 11 Juni mpaka tarehe 19 Julai. Tena kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Ndani ya kifurushi cha bomba kwa 27,500 tu. Cha kufanya, piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kulipia kifurushi chako mapema, usihadithiwe. Safari hii kila kitu kitasubiri. Uhondo huu ni ndani ya DStv. Uongozi wa timu ya Fountain Gate FC umesema umeweka mkakati wa kuvuna alama 15 katika michezo yao mitano iliyosalia kwenye ligi kuu Tanzania bara ili kujiweka katika mazingira mazuri zaidi ya kutocheza hatua ya mtoano msimu huu. Taarifa na Mbwana Shomari. Fountain Gate FC Jumaa hii itakuwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuikabisha timu ya Azam FC, na wiki moja baadaye itacheza na mabingwa watetezi na vinara wa ligi ya NBC klabu ya Yanga katika uwanja huo. Afisa habari wa timu hiyo Isa Liponda Mbuzi amesema katika kutimiza malengo yao ya ushindi wametumia kalenda ya FIFA kujiandaa na michezo hiyo. Yalitupa mwanga mzuri kwa sababu tulitoka sare na JKT ya bila kufungana, tukafunga wale vijana wa Kilimanjaro Wanderers goli 5-2. Kwa hiyo mwalimu ilikawa imempa picha kwamba okay, kila ambacho nilikitengeneza kwa kipindi chote kabla ya mapumziko kiko vile vile na hakina mabadiliko makubwa, na anaamini vijana wake watakwenda kufanya vizuri kwenye michezo miwili migumu inayofuata, lakini kwenye michezo mingine yote mitano ambayo imesalia ya ligi. Katika hatua nyingine, Mbuzi amesema mashindano ya vijana walio chini ya umri wa miaka 7 hadi 17 yaliyoandaliwa na shule ya Fountain Gate yatazidi kuongezea uzoefu vijana kwenye talanta zao, huku baadhi ya makocha wamesema itawasaidia kujua uwezo wa wachezaji wao. Lakini sisi kama Fountain Gate huwa tunatumia pia haya mashindano kuwapata vijana ambao wanakwenda kufidi timu zetu za under 17 pamoja na under 20 na hata senior team, kama kuna ambaye atakuwa ameonyesha uwezo zaidi ya wachezaji wengi. Ni miaka mingi tunakosa kutengeneza vipaji kwa sababu hatuna mashindano proper ya vijana, hususan kwa jiji la Dar es Salaam. Kuna akademi nyingi, kuna watoto wengi wenye vipaji, lakini wanakosa uwanja mpana kuonyesha vipaji vyao. Mchezaji kama mchezaji akikaa tu sehemu moja hawezi kupata ile development ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Anatakiwa apate exposure pengine ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine yote. Baadhi ya vijana wanaoshiriki mashindano hayo wamekuwa na maoni tofauti. Sisi tunaweza kuonekana na agents pia kuweza kujua kwamba kuna nchi mfano kama Tanzania ambayo kuna vipaji ambavyo ni vizuri ambavyo tukienda kuviinvestia tutaweza kufanya vizuri kama wenzetu Serengeti Boys walivyoenda kutuwakilisha vizuri. Mashindano haya yanatupa fursa sisi kama vijana kuonesha uwezo wetu pamoja na kuonesha kile ambacho tunaweza kufanikisha ili kuweza kutimiza ndoto zetu kwa ujumla. Kizingatia timu zinaenda kwenye dirisha la usajili, dirisha kubwa. Kwa kuna fursa zinazojitokeza kutokana na mashindano ambayo yanaonekana na yameandaliwa na Fountain Gate. Kwa hiyo kuna timu ambazo wanahitaji wachezaji, Mtibwa wapi. Zaidi ya vituo 24 vinashiriki kwenye mashindano ya vijana wa rika mbalimbali. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam. Kocha mkuu wa timu ya Mwanza Veterans Emmanuel Kalongoji amesema ziara za kimichezo walioifanyia katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo imekuwa na mafanikio makubwa ikiwemo kuimarisha umoja na mshikamano. Tupate taarifa zaidi.
Mwanza Veterani imemaliza ziara hiyo kwa kucheza michezo miwili ya soka kirafiki na timu ya watumishi wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, Chato Veterans, na mmoja wa netball dhidi ya watumishi wa halmashauri ya Chato. Kocha mkuu wa timu hiyo Emmanuel Kalongoji amesema ziara hiyo imekuwa yenye mafanikio. Sababu hatujapoteza mechi, lakini pia imekuwa ya utalii. Kwa Mwanza Veterani ni ziara ya kwanza kwenda kwenye hifadhi ya Rubondo. Lakini hapa Chato huwa tunapita sana. Kwa maana hiyo tumepita kwa ndugu zetu wa Chato hapa na kucheza mechi hii kwa ajili ya kutoa burudani kwa wakazi wa Chato. Kaimu mkuu wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo Agricola Lehiru amesema ziara ya timu ya Mwanza Veterani katika hifadhi hiyo na kucheza mchezo wa kirafiki imeongezea mbinu benchi la ufundi na wachezaji kwa michezo ijayo. Mimi na timu yangu naona kwanza ni fundisho. Mwanza Veterani ni watu wenye umri mkubwa waliopita, lakini wametambua umuhimu huu wa michezo. Kwa hiyo kizazi ambacho kinakuja sasa hivi kiendelee kudumisha hii mila ya kupenda michezo. Mwenyekiti mstaafu wa Mwanza Veterani Belene Rugina na baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wameelezea ziara yao ya kimichezo. Tumekuwa mara nyingi sana tukifanya ziara mbalimbali za kimichezo, lakini sasa hivi ni ni ziara ya kwanza ya kutembelea vivutio vya utalii. Matarajio yetu ni makubwa sana kwa uongozi wetu wa Mwanza Veterani, lakini na sisi kweli imetupa sisi hamasa kama wachezaji. Kwa kweli tumekuja kucheza netball na football. Kwenye uwanja wa Chato, mwenyekiti wa Chato Veterani Abelino Msigwa amesema mchezo wa kirafiki dhidi ya Mwanza Veterani imewapa hamasa ya kuendelea kujipanga zaidi na timu mbalimbali na kushiriki mabonanza. Veterans ni watu ambao walicheza mpira wa zamani. Kwa tuna umri ule wa miaka kuanzia 30 kwenda juu. Na tuna watu hapa wamecheza mpira wa miaka karibu 50 na kitu. Kwa hiyo ushindani upo, lakini sisi tunacheza mpira kwamba ni furaha, mpira ni afya kwa umri wetu. Ziara hiyo ya kimichezo imemalizika kwa timu ya Mwanza Veterani kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya watumishi wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo kabla ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Chato Veterani. Wananchi wa wilaya ya Kilindi mkoani Tanga wameshiriki bonanza la michezo mbalimbali ambalo limeandaliwa kwa lengo la kuhamasisha jamii kutambua umuhimu wa kushiriki michezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutunza na kuhifadhi mazingira. Taarifa zaidi na Queen Yusufu. Mratibu wa mradi wa ardhi Tanga wilaya ya Kilindi Audifonsi Jonas amesema bonanza hilo limelenga kuhamasisha wananchi kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Michezo na maonesho ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha tunatunza mazingira, lakini zaidi ya yote wameweza kuonesha shughuli au bidhaa au shughuli za ujasiriamali ambazo wamezifanya tangu mradi wetu wa ardhi Tanga ambapo umeanza. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tunaamini kwamba kwa tukio la leo litaendelea kuleta chachu zaidi katika kuongeza jitihada na za utunzaji wa mazingira katika wilaya yetu ya Kilindi. Kwa upande wake diwani wa kata ya Kisangasa Peter Kutuku amesema bonanza hilo limetoa fursa kwa wananchi kupata elimu kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira kupitia michezo. Hebu tujitahidi sana. Tujitahidi kwa sababu tunaona uwepo wa mazingira yetu inapotuletea faida mbalimbali. Tusipokuwa makini katika mazingira tunaweza tukaleta janga moja kubwa sana. Baadhi ya washiriki wa bonanza hilo wameeleza kufurahishwa na elimu walioipata na kuahidi kuwa mabalozi wa utunzaji wa mazingira katika maeneo yao. Kwa kweli bonanza hili tumenufaika na vitu vingi sana. Kwanza limetuburudisha, pili limetoa ujumbe kwa wananchi kuhusiana na mazingira. Jinsi gani tunaweza tukatunza misitu yetu, jinsi gani tunaweza tukatunza vyanzo vya maji ambavyo kiukweli vinaweza vikatuingizia kipato. Tunaweza kutunza mazingira sasa hivi. Mfano vyanzo vya maji, kufuga nyuki. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la World Vision. Hii ni mara ya 4 kufanyika kwa bonanza lililoandaliwa na shirika la World Vision na kuahidi kuwa litakuwa endelevu kwa lengo la kuhamasisha jamii kupenda michezo na kutunza mazingira. Queen Yusufu, Star TV, Tanga. Nafasi ya Godlisten Kitomari sasa na habari za michezo kimataifa.